lakini ninawashukuru pia kwa kuendelea kuidumisha amani ya mkoa wetu wa Kigoma kwa maelekezo mbalimbali ambayo mnayatoa kwa jamii ambayo mnaiongoza. Ninaamini katika utaratibu huo huo na kwa mwamko huo tutatumia fursa hii ya uteuzi wa viongozi hawa kwa ajili ya kuwahamasisha vijana wetu kuendelea kujiendeleza kielimu katika maeneo mbalimbali ambayo wanayafanya. Lakini sio kielimu tu, pengine kuendelea kuwa waadilifu, kuendelea kuwa waaminifu na kuendelea kuwa wazalendo kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maana si elimu peke yake iliyosababisha hao walioteuliwa wakateuliwa, walikuwa na sifa nyingine zaidi ya elimu. Lakini pia niendelee kuwasihi kuendelea kushirikiana na serikali yenu ili kuletea mkoa wetu wa Kigoma maendeleo makubwa zaidi ambayo yameahidiwa pia kwenye ilani ya uchaguzi ya mwaka 2020, ambapo kuna ahadi ya serikali inayoongozwa kwa sasa hivi na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, na hata ile iliyokuwa imemtangulia iliyokuwa inaongozwa na hayati rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambao wote kwa pamoja kwenye kampeni zao walisisitiza nia ya dhati ya kufungua mkoa wa Kigoma kiuchumi. Na tayari tumeshaanza kuona mambo makubwa yakitokea. Barabara zimeendelea kujengwa kuelekea kutunganisha na Kagera, barabara zinajengwa ili kutunganisha na Tabora, kiwanja chetu cha ndege kinazidi kuboreshwa, hela nyingi kabisa imetumika kwa ajili ya kuimarisha bandari ya Kigoma ili baadaye iendelee kuweza kuhudumia meli nyingi zaidi na kuinua uchumi. Tumeona pia serikali ilivyoweka pesa nyingi kwenye elimu, kwenye afya, lakini pia kwenye kilimo cha michikichi ambacho sisi ni kama vile tuna sisi ndio waanzilishi wa kilimo hichi kwenye nchi nzima. Kwa hiyo niwashukuru sana wazee wangu, na salamu hizi tutazifikisha kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama ambavyo mmeziomba, na pia tutaendelea kushirikiana nanyi kwenye matukio mbalimbali ya kitaifa na ya kimkoa ambayo yatakuwa yanatokea hapa kwetu. Asante sana. Nataka nitoe shukrani za dhati kwa ofisi ya mkuu wa mkoa Kigoma na mkuu wa mkoa wa Kigoma wetu kwa mapokezi mazuri tuliyopata kwako, kwa mazungumzo haya tuliofika kwa ajili ya kutoa salamu za pongezi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kupata viongozi wetu kama makamu wa rais, tumempata katibu kiongozi kutoka mkoa wetu. Na hili kwa kweli litakuwa fundisho kama alivyosema Mheshimiwa mkuu mkoa, hata katika jamii na hasa hata watoto wetu wanaosoma shule. Utakuwa tunaonyesha mfano ambao unaonekana kwa macho. Sio mfano wa kusemea labda huyu wa Kilimanjaro, huyu wa wapi. Hapana, wa mkoa wetu wa Kigoma. Mkoa wa Kigoma kwa kweli tunawashukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutupa viongozi. Ukiangalia makamu wa rais ametoka Kigoma. Waziri kiongozi ametoka Kigoma. Waziri wa elimu anatoka Kasulu Kigoma. Katibu wa fedha ametoka Kibondo. Kwa kweli hili ni swala la utawala bora Kigoma. Naibu utumishi utawala bora Kigoma mwaka. Aha, naibu utumishi. Naibu utumishi ametoka Kigoma. Kwa kweli ingekuwa sio vizuri Mheshimiwa mkuu mkoa unapata tunu ya namna hii katika mkoa. Sisi machifu na wazee wa Kimila tunakaa kimya. Tusingeonyesha picha nzuri. Kwa kweli tumefurahi sana, tumefurahi sana. Kwa niaba ya wazee wote wa mkoa Kigoma, machifu na watu wote wa mkoa Kigoma, tumefurahi sana kwa tunu hili tulipata kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunashukuru sana, tunashukuru sana. Na mkuu wa mkoa tunakushukuru sana kwa ujio wetu. Umetupa mawazo mengi mazuri na sisi tuendelee kuyafanyia kazi ili mkoa wetu wa Kigoma uwe kioo cha jamii. Na swala la ulinzi na usalama, mkuu wa mkoa tunakushukuru sana, maana mkoa wetu umekuwa amani sana. Na sisi tutashirikiana na wewe mpaka mwisho ili mkoa wetu uendelee kuwa na amani. Asante sana mkuu wa mkoa, nakushukuru sana. Asante sana. Asante sana.